sitaki kusema kuzidi hapo. Rafiki yetu mmoja, leo nilisema nitakuja hapa mapema kwa sababu rafiki yetu mmoja alituahidi ya kwamba leo kutakuwa na earthquake. na kwa sababu ni mwanasiasa kama sisi, so lazima tuwe waangalifu kwa sababu tumeahidiwa earthquake. Na mimi tunaomba Mungu ya kwamba hiyo earthquake iwe ni ile ambaye itaondoa siasa ya uongo na siasa ya ukora na siasa ya kudanganyana na siasa ya utapeli, ndio tuwe na taifa ambayo Kenya ina Kenya iko mbele ya mahitaji na matakwa ya kibinafsi ya wanasiasa, so that we can put our nation before the interest of any person or group of people or category of people, so that Kenya can come first. So as we wait for the earthquake, I'm sure we are, it's our prayer that it will be the one that is going to eliminate the politics of deceit and put Kenya before the selfish interest of anybody or any group of people. So mwendelee kuombea taifa letu la Kenya, na mwendelee kutuombea kama viongozi. Na washukuru sana viongozi wa Kajiado kwa urafiki wenu.